Naam, ninawasalimu wapendwa katika Kristo Yesu. Habari zenu, mnaendeleaje? Sisi tupo salama, tunamshukuru Mungu ambaye anayetujalia neema na kututia nguvu katika channel yetu hii ambayo kazi yake ni kukuburudishia au kukuletea ujumbe wa neno la Mungu lisilogoshiwa. Asante sana tena, ninafurahi tena kwa kutufuata katika siku ya leo. Mungu wetu akubariki na akuzidishie. Pia nilikuwa natamani kusema nawe katika jioni hii ya leo, maana muda wetu tulio nao unahitaji kuambiana neno la Mungu na kukumbushana, maana safari tulio nayo ni ndefu kuliko safari ya hapa na Ulaya. Maana Ulaya tunaujua na tunaweza tukaupangia safari na tunaweza tukaufika, lakini safari ya kwenda mbinguni hakuna ajuaye, lakini tunajua katika Bwana. Asante sana wapenzi wasikilizaji, ila nilikuwa natamani kuletea episodi yetu ya 4 ya somo letu ambalo tunalokuwa nalo kwenye channel yetu ya YouTube. Somo letu linasema thamani ya damu ya Yesu, na tupo kwenye episodi ya 4 ambayo inasema damu ya Yesu inatufanya kuwa inatupatia uhuru. Unasikia? Na hiyo ndiyo episodi yetu ambayo tunayokuwa nayo, maana Biblia inasema ya kwamba tulipomwamini Yesu hakubaki tu kuwa Yesu ndani yetu, lakini alitupeleka kwenye eneo ya kuwa huru. Unajua, unaweza ukajiita wewe ni Mkristo, haijakuwa shida, lakini kama haujafika kwenye maisha ya kukua huru, yaani wewe hujaokoka. Najua wote ambao waliitwa Wakristo kwa nyakati hizi na kwa nyakati zile zijazo na zile ambazo zilizopita ni watu ambao waliishi na uhuru wa Kristo ndani yao. Ni watu ambao maisha yao haikusetwa na nguvu za giza. Ni watu ambao ndoa zao hazikukaliwa na wachawi. Unajua leo kuna ndoa nyingi sana ambazo zinakaliwa na wachawi, ambazo zina migorogoro nyingi sana. Leo kuna makazi nyingi sana ambayo yana mablokaji. Unajua mtu anatafuta na baada ya kutafuta anakosa, anafika kwenye eneo mpaka ya kwanza tafutana. Hiyo ni kifungo ambacho shetani huwa ananasa watu wengi. Na nikakwambia kwamba damu ya Yesu katika maisha yetu haijakuwa tu damu ya Yesu kama damu nyingine, lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Petro ya kwamba ni damu ya thamani, Sang de valeur. Yaani kama kuna damu zingine, hayo ni tofauti na damu zingine. Yaani ni damu ambayo ina uthamani yake. Sepokwa Biblia inasema ni damu ya thamani. Na hiyo damu ya thamani imetupeleka kwenye eneo na kutuingiza kwa nafasi ambayo inatufanya tuwe huru. Na damu hiyo Biblia inatuambia kwamba imetutoa na kututenga mbali na dhambi. Unajua dhambi ndiyo mlango wa mabaya yote, maana Biblia inasema chanzo cha ubaya ya kila namna ni dhambi. Unajua dhambi inaanza kwa tamaa, maana kitabu cha waraka wa kwanza Yohana anatuambia kwamba tamaa ikisha kubeba mimba inazaa dhambi, na dhambi ikisha kubeba mimba inazaa mauti. Kwa hiyo nakwambia kwamba dhambi ndio mlango wa kwanza ambao ulitufanya tusiwe huru ndani ya Kristo. Yaani dhambi ndio mlango wa kwanza ambao ulitufanya tujitenge na Kristo. Na Kristo alikuja kwa sababu ya kuturudisha kwenye position hiyo. Alikuja kwa sababu ya kuturudisha kwenye mkao huo, maana dhambi ilipoingia ilitutoa, ikatutenganisha na ikatutupa na ikatufanya tena tuwe watu ambao wenye kuishi katika maisha ya dhambi. Natumaini kwamba unanielewa. Kwa hiyo uhuru wa Mkristo ulianzia pale Golgotha, maana Biblia inasema ya kwamba Yesu alipotukomboa alitutoa katika sheria, na sheria ilikuwa ni kitambaa cha kuleta neema. Neema haingekuwa kama sheria haingekuwa. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba dhambi haitutii kwenye uhuru, lakini inatutia kwenye vifungo. Na Kristo Yesu alikuja kwa sababu ya kututoa katika dhambi na kutuingiza katika ufalme za mwanaye wa pekee. Na ufalme huu si ufalme wa kawaida, si ufalme mwepesi, si ufalme kama ufalme mwingine. Maana hapa duniani tulipo kuna pei nyingi sana, na kila pei iko na ufalme wake. Yaani kila taifa
ina administrateur yake jinsi ilivyo, na Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Yesu si ufalme kama ufalme wengine, lakini ni ufalme ulio zaidi ya ufalme mwingine. Yaani ikiwa kwamba duniani kuna ufalme, na sisi ambao unayenisikia nipo kwenye ufalme wa Kongo, yaani niko kwenye madaraka ya Antoine Tshisekedi Tshilombo, ndio mfalme wetu ambaye kwa sasa tunamuita president kwa wakati huu. Kwa ule wakati ulikuwa unamuita mfalme, yani mtu mwenye kuongoza nchi. Na ikiwa kwamba sisi tuko kwenye ufalme huu wa Tshilombo, na tujue kwamba mbinguni nako kuna ufalme wa Yesu Kristo, na huo ufalme wa Yesu Kristo uko na viwango vyake, na huo ufalme ndio ulifanya Yesu akufe msalabani na kutuleta tena kwenye huo ufalme. Maana asilia ya mwanadamu si maisha ya dhambi, ila asilia ya mwanadamu ni kuishi kwenye position ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana kama Yesu akaona ya kwamba mwanadamu sikumuumba kwa sababu ya hivi na jinsi anavyokuwa, lakini mwanadamu nilimtenga kwa sababu ya utukufu. Na baada ya kumtenga sababu utukufu, shetani naye akainuka akapeleka fahamu zake kwenye ukosaji, yani kwenye mabaya. Na Yesu hapo ndipo akapanga mpango wa kukomboa mwanadamu. Na ndio maana tunaposema damu ya thamani ya Yesu, tusifikiri tu damu kama damu zingine, lakini ni damu yenye kutuhamisha kwenye ufalme na kutuketisha pamoja na Bwana. Maana Biblia inatuambia kwamba tutakula na Bwana na tutatembea na Bwana na tutasema na Bwana, na sisi tutakuwa milki ya Bwana. Najua damu ya Yesu inatupeleka kwenye kiwango kikubwa sana ambacho wengine wenye wanaishi kwenye mwili hawawezi wakaelewa. Wataona lakini hawataelewa, na watasikia lakini fahamu zao hazitapambanua kitu hiki. Maana damu ya Yesu si damu ya kawaida. Si damu ya kawaida kabisa. Natumaini kwamba hapo utakuwa unanielewa. Nahitaji nikwambie leo uhuru tatu wa kila mwanadamu aliyenazaliwa na mwanamke anahitajika kuwa nao. Uhuru tatu wa kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anahitajika kuwa nao. Uhuru wa kwanza, kila mwanadamu anahitajika kwanza wasawasawa na mapenzi ya Mungu kuishi vizuri bila mahangaiko. Nasikia? Ndio uhuru wa kwanza ambao kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anahitajika kwanza kuishi vizuri bila manunguniko. Na nikakwambia, nahitaji nikwambie hivi, chanzo cha mahangaiko ya mwanadamu sio mwanadamu, ila chanzo cha mahangaiko ya mwanadamu ni shetani. Sababu gani? Biblia inatuambia kwamba shetani aliona maisha ambayo Mungu alikuwa anapangia mwanadamu. Na shetani akasema haiwezekani, inabidi haya maisha haya ni yanyang'ane. Na baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Biblia inasema akajitenga na utukufu wa Mungu, akaishi kwa mapenzi yake, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana watu wengi leo wanaishi kwa maisha yao, lakini si maisha ya Mungu. Wanatembea kwa mwendo wao, lakini hawatembei na Bwana. Na ndio maana maisha yao yanakuwa yenye kukamatwa, yenye kusetwa, huku wakilia, hatupati, tunakosewa, magonjwa. Kuna kitu ambacho hakiendeki hapo. Unajua kila mwanadamu Mungu hakumuumba kwa sababu ya mahangaiko, lakini alimuumba kwa sababu you are sent apart, yani alimtenga maalumu kwa kazi ya kumwabudu. Unasikia? Hatua ya pili, kila mwanadamu Mungu hakumuumba kwa sababu ya kukufa tu. Maana kama kukufa kungekuwa, Mungu angetuumba. Maana kifo kilikuja baada ya mwanadamu kukosea Mungu. Asante sana mtu wa Mungu. Natumaini kwamba hatua ya tatu nitakujia nayo. Ubarikiwe na Mungu. Lakini usikosi kujiabone kwenye akaunti yetu ya YouTube na kutumia ndugu yako. Ubarikiwe sana.